Uhali gani mtazamaji? Leo nimeamua kuzungumza na Dr. Sule baada ya kuona mikutano miwili ambayo tumefanya jana na juzi, kuwa kuna baadhi ya watu wamebadilisha dini. Tukaona isiwe kesi, hebu tuzungumze naye kuhusiana na mafanikio ya mikutano yake, lakini pia kuhusiana na wale ndugu zetu ambao wamebadilisha dini. Tuko na mmoja kati ya watu ambao nao pia wamebadilisha dini. Huyu ni mchungaji ambaye alifanya kazi katika kanisa kwa takriban miaka 17, na kwa siku ya juzi kama sikosei alipata nafasi ya kuslimu kutoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu. Sababu ilikuwa ni nini, lakini pia kipi kilimpelekea yeye kubadilisha dini? Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Tuanze kuzungumza na Sheikh Sule kutokana na mikutano yake, alafu pia tutazungumza na ndugu yetu ambaye ametoka kwenye imani ya dini ya Kikristo ameingia kwenye imani ya dini ya Kiislamu. Kipi kilimvutia kwenye imani ya dini ya Kiislamu? Tutafahamu hapa. Mimi naitwa Lain Kanami. Asalamu alaykum baba. Wa alaykum salaam mama. Kwema? Kwema, habari yako? Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo na Geita, baridi kidogo, jua kidogo, joto kidogo, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Moja ya ardhi kame, vumbi jingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda sawa. Kuna sehemu moja tulipita, tukawa tunasema Geita kuna vumbi sana, wakatuambia ile vumbi linatokana na dhahabu. Kabidi tuchanganyikiwe, nusu tulibebe ile vumbi tuondoke nayo. Hey. Hii inaitwa Gold City. Okay. Yaani ni mji wa dhahabu. Kwa hiyo eneo lote hili tulilokaa ni dhahabu. Milimani kule humu mote ni dhahabu. Miaka hiyo ya nyuma wale wanaokumbuka miaka ya 90 2000 mtu alikuwa anaweza kuchimba choo akatoa dhahabu chooni, akatoa dhahabu. Kwa hiyo ni gold area hii, ni eneo la dhahabu hili. Kwa hiyo ni kweli kabisa eneo kubwa ya ardhi yake ni dhahabu. Sawa. Naam. Kwa ina maana tukibeba tukichimba na sisi hapa tunaweza kuondoka na dhahabu zetu. Kama bahati ni yako, unaondoka na dhahabu mama. Sasa hivi tunakuonea tu bilionea. Tukirudi ndugu zangu, tukirudi tusisahau. Tunaanza kuchimba pale tulipofikia. Nyumba ya watu lakini mama. Nimesahau, kumbe ni kwa watu tumefikia. Sawa. Tuzungumzie swala zima la mkutano. Tumeona mkutano unafanya ni mkutano mkubwa, lakini pia kuna vitu vingi sana unavifanya. Sidhani kama kuna faida ambayo Dr. Sule anaipata kwenye hii mikutano anaoifanya. Hapana. Unajua watu wanaweza wasielewe malengo yetu katika mikutano. Watu wengi wamekuwa na fikra kwamba tunafanya mikutano kwa lengo la kutafuta pesa kwa waumini. Lakini wale waliopo field wanaona ni kwa kiasi gani kwamba sisi hatupati chochote katika hii mikutano. Kwa hesabu za haraka haraka tuko takriban watu 26-27. Matumizi yetu ya chakula kwa siku na kulala yanafika karibu 900 kwa siku. Kwa maana timu yote, waandishi, madereva, wasaidizi wangu, mimi mwenyewe, hivyo tunafika karibu 900. Lakini uwanjani pale tuna jukwaa ambalo linagharamiwa 500 kila siku. Tuna mahema ambayo yanagharamiwa 240 kila siku. Tuna viti, tuna meza ambavyo pia vimekodiwa na tunatumia pesa. Kwa ukipiga hesabu, gharama yetu kwa siku ni zaidi ya 2,400,000 kwa siku. Na leo tuna siku ya 6 tuko hapa, kesho tutafika siku ya 7. Maana yake ukipiga hesabu jumla takriban tunatumia kwenye 10,000,000 na kidogo. Lakini before ya hapo kulikuwa na watu walifanya matangazo hapa. Magari matatu kwa takriban siku 5. Vipeperushi. Vijana wale walikaa hapa karibu wiki 3. Kulikuwa na vipindi vinaendelea katika radio hapa. Ukipiga hesabu gharama zote za mkutano huu takriban 30,000,000 imetumika. Tumeenda kufanya mkutano jana, tumetoa mafuta kwa sadaka 20,000 kwa chupa. Tumeuza mafuta ya 3,500,000. Yani hatufikiri kurudisha pesa zetu kutumia mkutano ule. Lengo la msingi linalofanya tufanye mikutano hii ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunachokikusudia sisi ni kuonyesha kwamba Uislamu ndio dini sahihi katika maisha ya mwanadamu. Uislamu ni dini inayoweza kukidhi haja ya mwanadamu kimwili na kiroho. Mwanadamu anapoitaka salama ya maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhera,
basi anatakiwa kuwa Muislamu. Yale watu wanayoyaona kwa imani zingine, miujiza, maajabu na vitu mbalimbali ndani ya Uislamu vipo. Isipokuwa viongozi wa Kiislamu walichelewa kuonyesha vitu vilivyomo ndani ya Uislamu. Na hii ni mipango maalumu iliyoandaliwa na Judaism. Hii ni mipango maalumu iliyoandaliwa na mustashirikina. Hii ni mipango maalumu iliyoandaliwa na watu wanaitwa Mossad, ama ukipenda unaweza ukawaita Mazayuni. Hawa ni Mayahudi. Mayahudi katika kundi la Kizayuni walichokifanya, waliusoma Uislamu. Wakaamua kuingia ndani ya Uislamu. Wakaamua kujua Uislamu. Halafu wakatafuta mapungufu wanayoyaona yanaweza kuwapelekea Waislamu kuhitalafiana na kutokufuata imani yao kisahihi. Mayahudi walichokifanya baada ya kuingia katika Uislamu, wakatengeneza mitaala mipya ya dini. Mitaala mipya ya dini inayofanya Uislamu uwe ni dini yenye makundi mawili kielimu. Kundi la kwanza liwe elimu dunia, na kundi la pili liwe elimu akhera. Mafundisho ya elimu dunia na elimu akhera ni fikira za mustashirikina wa Kiyahudi. Ni fikira za Mazayuni, ambazo lengo lake ni kumfanya Muislamu aone ipo elimu katika Uislamu inahusiana na Uislamu, na ipo elimu katika Uislamu haihusiani na Uislamu. Ndiyo maana leo kuna elimu inaitwa elimu dunia. Watu wengi wanaamini katika Waislamu elimu dunia haimuhusu Muislamu, na tumefikia mahala tunaiita elimu ya kizungu. Yani udaktari, uinjinia, mambo ya mathematics ya hayo, chemistry, biology, physics na kadhalika, geography na kadhalika. Yani hiyo mustashirikina, hawa wanaoitwa Mazayuni, wao waliwa prosesi Waislamu kiakili, waliwafanyia brainwash, waliwaandaa kisaikolojia ili ifike mahala waitenge elimu hii na kuiona hii ni elimu dunia isiyowahusu wao. Ndiyo maana leo ukiwa shekhe ukachukua fomu ya kugombea urais, kuna watu watakushangaa. Ndiyo maana leo ukiwa shekhe ukichukua fomu ya ubunge, watu watakushangaa. Ndiyo maana leo unaona bungeni ni rahisi kumuona mbunge mchungaji, lakini ngumu kumuona mbunge shehe. Kwa sababu Waislamu wameandaliwa kisaikolojia waonekane wao elimu dunia haiwafai. Sio elimu inahusiana na Mungu wao. Sio elimu inahusiana na dini yao. Ndiyo maana leo namkuta Muislamu hawezi kuzungumza mambo ya siasa, anakuwa muoga. Anahisi siasa ina wenyewe. Siasa inawafaa viongozi wa dini nyingine. Ndiyo maana serikali inaweza kukosea jambo, maaskofu wanaweza kusimama kutoa waraka wakawaonya serikali, wakawashauri wa serikali, lakini katu abadani huwezi kumuona Muislamu kanyanyua mdomo kusema, hasa wale wenye mamlaka za juu katika Waislamu. Na hawasemi kwa sababu wanahisi hayo sio mambo yanayowahusu. Mambo ya kidunia na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Lakini hizi ni fikra zilizopandwa na Wazayuni kubomoa ile elimu ya Uislamu katika vichwa vya Uislamu, kuondoa maarifa ya Uislamu katika maisha ya Waislamu. Sasa Mazayuni walipofanikiwa kuondoa maarifa ya Waislamu katika vichwa vya Waislamu, Waislamu wakajikuta vitu vingi vinafanywa na upande wa pili na kwao vinaonekana vigeni. Ndiyo maana leo ukisikia Muislamu kachukua maji kayasomea akampa mtu dua, anasema ushirikina huo. Yaani Muislamu anakurupuka anasema ushirikina huo. Usimsomee mtu maji akasomea dua. Huo ni ushirikina. Hayo ni mambo ya Kikristo. Lakini aliyeandaa haya ni Mzayuni. Mayahudi ndio amewaandaa Waislamu katika hatua hii, ili ifike mahala Waislamu wajione kwamba wao ni watu wa fungu la tatu, watu wasiostahili mambo ya kidunia, wao wanastahili mambo ya kiakhera.
Sasa lazima jamii inatakiwa ifundishwe usahihi juu ya Uislamu. Ndio maana nikasema Mazayuni walipoamua kuondoa maarifa ya Uislamu kwa Waislamu, vitu vyote ambavyo Waislamu wana manufaa navyo katika dunia hawavitumii tena. Mimi niliwahi kusema huko nyuma, jini unaweza ukamtumikisha na akafanya kazi zako na akatekeleza. Watu walinishambulia sana. Watu walinitukana sana, watu walinisema maneno mengi sana. Huo ni ushirikina. Lakini hayo ni maarifa ya Kiislamu. Uislamu ndio umetumia, umefundisha maarifa ya kuishi na viumbe vyote duniani. Uislamu ndio umefundisha unawezaje kumfuga mbwa, unawezaje kumfuga simba, unawezaje kumfuga chui. Uislamu umefundisha. Uislamu ukitaka kujua umefundisha jinsi ya kumtumikisha mnyama. Uislamu umefundisha mpaka dua ya kusoma, ngamia akae chini na achinjwe. Uislamu ndio umefundisha hilo. Yaani ziko dua ukisoma, ngamia anajua kwamba sasa anataka kuchinjwa, anakaa chini, haleti vurugu, anakisubiri kisu afe. Uislamu ndio umefundisha hilo. Sasa kama Uislamu una dua za kumfanya ngamia akae chini achinjwe, vipi Uislamu usiwe na dua ya kumfanya simba akae chini asikudhuru? Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliwahi kumsimamisha simba na kumrudisha akiwa mdogo wa miaka 10-9. Ni kisa maarufu. Tena ndo siku pekee alitoka kwenda kuchunga Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Kwa sababu Mtume alifiwa na baba yake na mama yake. Baba yake alifariki Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akiwa na umri wa tumboni miezi 6 katika tumbo la mama yake. Mama yake Mtume alifariki, Mtume ana miaka 2 labda. Baada ya pale Mtume akalazimika kuchukuliwa akalelewe na watu wengine. Manake kwanza alilelewa na babu yake. Wakati analelewa na babu yake, Mtume ikatakiwa atafutwe mtu wa kumnyonyesha, sababu chini ya umri wa miaka 3 mtoto bado ananyonya, akatafutwa Halima Saadia ili amlee. Mtume akachukuliwa akapelekwa. Alikuwa yule mpaka umri kwenye miaka 5-6 huko. Wakati akiendelea kulelewa kule Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pale nyumbani yule mama alikuwa na watoto wengi anawalea, mwisho wa siku akalazimika kwenda kufanya nini? Wakawa nakwenda machungani kwa ajili ya kuchunga wanyama. Mtume mdogo, wenzake akasema mbona si utupi huyu kila siku Muhammad aendi na sisi tunatamani kwenda, na unajua kilikuwa kitoto kinapendwa sana. Yule mama anahofia mtoto ni mdogo, linaweza kutokea janga, wakamkimbia wenzake akaingia kwenye matatizo. Lakini siku hiyo sasa wakamzidi hoja kwamba mwenzetu anakula tu afanyi kazi na sisi tunatamani tuende naye. Yule mama akasema isiwe kesi. Kama maneno yako unavyosemaga isiwe kesi. Wakamruhusu akaenda. Walipokwenda machungani wakati wanacheza, simba akawaingia pale. Akawa simba anakuja anataka kwenda kuchukua mtoto mmoja katika wale wale. Sasa watu wote walipomuona ile simba, vijana wenye mbio wote wakakimbia. Yeye ni mdogo, mbio zake ni fupi. Alipoona hana namna, Mtume akasimama. Akamkabili simba uso kwa macho. Simba alipotazama kwa macho na Mtume, simba akasimama. Mtoto mdogo, ana miaka 8. Ana miaka 5-6. Akasimama simba, akachezesha mkia kwa ishara ya kunyenyekea kwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, we simba, na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kuanzia leo usionekane katika viunga hivi sisi na watoto wenzangu tunacheza. Simba kageuka akaondoka. Ni muujiza amefanya Mtume ana miaka 4. Hakumtafuna mtu, hakumla mtu. Ni kisa mashuhuri katika maisha ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Hakuna Muislamu yeyote ambaye hakijui kisa hiki. Mtume akamfukuza simba, simba akaondoka. Nataka nifundishe nini? Nataka nifundishe kwamba Uislamu ni dini iliyofundisha kumtumia kiumbe yoyote kwa maslahi yako kama mwanadamu, ili mradi tu huvuki mipaka ya Mwenyezi Mungu katika mtumikishaji wako. Usimtese ukauondoa ile haki yake ya kimaumbile, kwa maana kama ni mnyama basi ile haki yake ya kiunyama usiiondoe. Usimtese, usimdhalilishe, usimnyime chakula, usimpe mzigo mkubwa. Uislamu unafundisha hata wale wanyama wa kubeba mizigo hawaruhusiwi kutembea umbali mrefu bila ya kupumzika, unapata dhambi. Ukimtembeza mnyama umbali mrefu bila kupumzika, unapata dhambi. Ni makosa kumtembeza juani, unapata dhambi. Ni makosa kutokumpa chakula na maji, unapata dhambi. Kumbebesha mzigo mkubwa asiyoweza, unapata dhambi. Yote haya Uislamu umefundisha. Sasa ninachotaka niseme kuambia watu kwamba Mayahudi,
wanaoitwa mazayuni ambao wameenea katika vyuo vikuu vya dunia vya Kiislamu. Yaani unaposikia mazayuni, Mayahudi wanafundisha kwenye vyuo vyote vya Kiislamu unavyovijua leo. Na ndo waliotunga silabasi zote zinazotumika sasa katika kuwafanya Waislamu waonekane kundi la tatu. Na walifanya hivyo makusudi mazayuni, kuwafanya Waislamu wasije wakaitawala dunia. Kwa sababu Waislamu lau wangeweza kuitumia maarifa ya Uislamu katika kuyafanyia kazi kwa vitendo, basi dunia ingetawaliwa na silabasi ya Uislamu. Kwa sababu mrushaji ndege wa kwanza ni Muiraki, ni Muislamu. Japo leo tunaambiwa mrushaji wa ndege wa kwanza tokea Ulaya, uongo. Mrushaji wa ndege wa kwanza ni Muislamu. Mwana mathematics wa kwanza ni Muislamu. Sheikh Ali bin Jabir ndio aliyetengeneza hesabu za algebra. Si mnazisoma kwa mashuleni hesabu zinaitwa algebra? Algebra ni neno linatokana na Sheikh Ali bin Jabir. Ali bin Jabir ndio tafsiri ya neno algebra. Hizo ni hesabu zimetokana na Muislamu. Mathematics. Lakini medicine yoyote unayoiona leo duniani asili yake kwa Ibn Sina, naye ni Muislamu. Hao wote ni Waislamu. Sasa wazungu walichokifanya, Mayahudi waliondoa maarifa ya Uislamu mikononi na vichwani mwa Waislamu, alafu wakavigawa, wakatengeneza elimu dunia, wakatengeneza elimu akhera, mwisho wa siku wakawafanya Waislamu, wakawabakizia elimu dunia, wakawaondolea elimu akhera. Sasa Muislamu leo maisha yake Qur'ani anaiamini kwenye maeneo manne au matano tu: kuozesha, kuzika, kuadhinia mtu akiwa tayari ameshazaliwa, kuswalia maulidi. Yani maeneo hayo ndo Muislamu kaba, na dua maeneo sita kama sio saba. Yani maeneo hayo ndo Muislamu anaamini Qur'ani mwisho wake hapo. Sasa leo kimtoka ukimwana Muislamu anafanya jambo la siasa, kuna watu wanashangaa. Ndio maana mimi leo ninapomzungumza Rais Samia Suluhu, yale aliyoyafanya vizuri na kuonyesha ni rais anayefaa 25 apewe kula, kuna watu watafika mara wanasema Dr. Sule kapewa hela tu na serikali hana lolote. Kwanza mtu gani wa dini anashirikiana mambo ya siasa? Waislamu wakafika mbali zaidi walivyo wajinga, mpaka wakafikia mahala wakasema eti kupiga kura ni haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa kabisa huo. Kura gani? Kwa nini kura iwe haramu? Kwa nini iwe haramu? Kunahitaji ufafanuzi mpana sana hapo. Sasa hii ndio fikra Waislamu wametengenezewa, na hii ni silabasi imetengenezwa na Mazayuni kwamba kupiga kura ni haramu. Lengo ni nini? Muislamu kwa maarifa yake asishiriki kuchagua wala kuchaguliwa. Yaani hii ni mipango mikakati iliyoandaliwa na Mazayuni kumuandaa Muislamu katika kizazi chake aamini kwamba yeye hafai kuchagua wala hafai kuchaguliwa. Ndio maana hata Mama Samia alipofariki Magufuli, Mama Samia alipokuwa anatakiwa kupewa nafasi ya urais, nataka nikuchekeshe kitu, kuna watu walitoa kabisa maneno, mwanamke hawezi kuwa rais, mwanamke hawezi kuongoza, mwanamke hawezi kuwa rais. Uongo, Uislamu hausemi hivyo. Muislamu anaweza, mwanamke anaweza kuongoza ikiwa anachoongoza sio dola ya Kiislamu. Muislamu mama mwanamke anaruhusiwa. Mwanamke haruhusiwi kuongoza dola ya Kiislamu. Hawezi kuwa amiratul mu'minin. Hawezi kuwa kiongozi wa dola ya Kiislamu. Kwa sababu amiratul mu'minin lazima awe mwanamume, na ndio imamu mkuu wa kaumu yote inayozunguka. Yeye hawezi kuwa imamu, lakini vyeo vingine vyote chini ya amiri Muislamu anaongoza. Na ndio maana hata mavioni kule tuna maamirati. Maamirati ni viongozi wa kike wa Kiislamu wanaosimamia upande wa wanawake, na wakati mwingine maslahi ya wanamume katika nafasi ya wanawake. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza Ijumaa ya kwanza mama anaapishwa nikiwa Mwanza, nilisema mama anapasa kuwa rais na sheria inamruhusu, kwa sababu Tanzania ni nchi ya kisekula, haitawaliwi Kiislamu. Yeye mama haendi kuwa imamu wa msikiti. Mama haendi kutoa sheria za Kiislamu. Mama anaenda kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndani yake ina vitu mseto vinavyokubaliwa na Uislamu na visivyokubaliwa na Uislamu. Kwa hiyo kuwa mama rais sawa, lakini wako watu wananishambulia tena kwa maneno mengi sana kwamba huyu mtu anatafuta kiki, sio anatafuta vitu gani. Lakini hatuwezi kuacha, lazima tuielimishe jamii. Maarifa ya
Uislamu kuondolewa mikononi na vichwani mwa Waislamu imewafanya Waislamu wawe wajinga ambao hawajui haki na nafasi yao katika Uislamu. Na ndio maana leo wanayakataa hata yale yanayowahusu. Yale yanayowahusu Waislamu leo hawayafanyi na wanaacha kuyafanya kwa hofu. Mwingine anafika mahali eti imamu anaogopa kuchukua hata fomu ya mjumbe wa nyumba 10. Sasa mimi shehe bwana, mimi siwezi kuwa mjumbe wa nyumba 10. Uko ndani kuna haramu. Mimi nitaitwa niende nikafungue baa, kwani lazima uende? Umealikwa kufundia kufungua baa, unaona dini yako iruhusu, mpeleke mwakilishi. Lakini yale manufaa yako kama Muislamu watu watayapata. Utaepuka moja lenye madhambi, utafanya mengi yenye faida. Unaweza kuogopa kwenda kufungua baa au kuogopa kwenda kufungua gesti au kwenda kuogopa kufungua hoteli, lakini mwisho wa siku utajikuta unapoteza haki za watu wengi ambazo ungewasaidia kwa nafasi ulionayo. Sasa nataka tu niseme watu wamenyang'anywa, Waislamu wamenyang'anywa maarifa ya Uislamu. Na huo ndo msiba mkubwa, na hii ndio mipango iliyofanya na hawa mustashirikina ama ukipenda mazayuni, ndio waliotengeneza ikhtilafu katika Uislamu. Leo nasikia Waislamu wanagombana kutikisa vidole kisa mazayuni. Leo nasikia Waislamu wanagombania kufunga kifuani na mikononi kisa mazayuni. Leo Waislamu wanagombania sijui kusoma dua hadharani na kutokusoma kisa mazayuni. Leo Waislamu unaona kila, yani kila unasikia halali haramu, halali haramu, inafaa haifai, muba bida si karaha si vitu gani. Hayo yote wameyatengeneza mustashirikina, hawa mayahudi wa kizayuni waliojipandikiza katika vyuo vya Kiislamu kwa lengo la kuondoa maarifa ya Uislamu mikononi na vichwani mwa Waislamu na kuacha Waislamu empty. Na ndio tumefika hapa leo. Muislamu yuko tayari amshambulie Muislamu mwenzake kwa kosa la kusoma Maulidi na akamwacha mtu anasema Mungu watatu? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 9 aya ya 112-13 kama sikosei, surati Tauba aya ya 112-13. Mwenyezi Mungu anasema zinakaribia mbingu kupasuka, milima kusagika na ardhi kupasuka pasuka kwa kule kusema kwao wanadamu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Mbingu inakaribia kupasuka. Kuna dhambi kubwa kama hiyo? Lakini unamuona shekhe kafuda ndevu nyingi kazipaka ina, anamtukana mtu wa Maulidi, anamuona huyu aliyesema Mungu watatu yuko sawa. Hii ni Miyahudi tu imetufikisha huku. Mishenzi tu ya Kiyahudi imetufikisha huku. Na hii ndo hali ilivyo kwa Waislamu. Yaani wanaacha vitu vya msingi, wanagombea vitu visivyo vya msingi. Lazima sisi twenye upeo wa kujua mengi, lazima tuwafundishe watu, wajue nini wanapaswa kufanya. Naam, nimejaribu kueleza kwa kina kidogo. Nimeelewa hiyo point, nimeelewa sana. Niliuliza swali dogo lakini limedadavuliwa kiundani zaidi. Natamani pia kufahamu kitu kimoja juu ya hayo yote ambayo umetuambia. Pengine nini kifanyike ili baadhi ya viongozi, kwa sababu tukitazama viongozi wengi wa dini ni wagumu sana kuzungumzia swala zima la serikali. Na kama nakumbuka, kama sio jana basi ni juzi, tumia neno viongozi wa dini ya Kiislamu, kwa sababu viongozi wa dini ya Kikristo, mimi nimeshuhudia nyaraka kadhaa zikitolewa na kanisa kuikosoa serikali, kuionya serikali. Nini kifanyike ili viongozi wetu pia wa dini wa imani ya Kiislamu waweze kusimama kuzungumzia wakiona kuna jambo haliko sawa? Pengine kinachotakiwa cha kwanza kwa sasa, Waislamu waisome Qur'ani, tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani kwa mtazamo wa kitafiti. Tusiwasomeshe Waislamu Qur'ani, watoto wetu Qur'ani kwa mtazamo wa kiimani. Ukisoma Qur'ani kwa mtazamo wa kiimani, kila kitu kitakuwa haramu, kwa sababu ndivyo watu walivyoandaliwa kiimani. Lakini ukisoma Qur'ani kwa mtazamo wa kitafiti, basi pa sayansi utapapa nafasi yake, pa siasa utapapa nafasi yake, pa elimu utapapa nafasi yake, kila kitu utakipa nafasi yake, na wewe utakuwa mwanzo. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilisha syllabus katika maeneo yetu. Yaani syllabus za ufundishaji wa Qur'ani zinatakiwa zibadilishwe. Watu waone, waione Qur'ani ndio chombo cha kuelekeza mfumo mzima wa maisha ya Muislamu na sio sehemu ya maisha ya Muislamu. Kwa sababu sasa hivi Qur'ani fundishwa kama mfumo wa maisha ya Muislamu kwa akhera yake, sio mfumo wa maisha ya Uislamu kwa dunia na akhera yake. Hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo basi lazima zibadilishwe. Hapo nimeelewa. Lakini pia natamani tulizungumzie hili faida ambayo Dr. Sule ameipata kipindi ambacho
ameanza hii mikutano mpaka hivi leo ilipofikia, ni faida gani ameipata? Kubwa ni kuwaingiza watu katika Uislamu, ndio msingi mkuu wa kazi yangu hii. Yaani kama kuna mtu anadhani mimi natafuta hela kapotea, kama kuna mtu anadhani mimi natafuta umaarufu kapotea, kama kuna mtu anadhani mimi natafuta uongozi kapotea. Msingi wa kazi ninayofanya ni kusilimisha. Ila mimi na kanuni moja, nabadili mbinu kulingana na wakati. Miaka ya 92, 91 wakati naanza mihadhara, nilikuwa nahubiri Qur'ani na Biblia, Qur'ani na Biblia, Qur'ani na Biblia. Kwa hiyo nafanya elimu linganishi. Qur'ani ikisema Mungu mmoja, katika Qur'ani sura ya 112 aya kwanza mpaka ya tatu, natafuta aya kwenye Biblia zinazozungumzia Mungu mmoja, ili niwafundishe watu wajue hiki kilichosemwa na Qur'ani ndicho kilichosemwa na Biblia. Na watu walisilimu maelfu kwa mamia. Na ndio ilinipelekea mimi kufika mahala kutangazwa miongoni mwa watu wanaotakiwa kamatwe mwaka 98. Zama hizo akiwa hujazaliwa. Mwaka 98 mimi niliwahi kutangazwa miongoni mwa watu wa kukamatwa. Mkuu wa mkoa alikuwa Bwana Yusuf Makamba na rais wa nchi alikuwa Benjamin William Mkapa. Majina matano ya kwanza aliyotolewa kukamatwa na la kwangu likuwepo. Nilikimbia nchi nikakaa mwaka mmoja na miezi minane nje ya nchi. Nilitoroka nchi nimevaa baibui na nikabu. Na nilichomoka na hawakunikamata. Sasa nataka nikuambie kwamba miaka ile tulikuwa tunafanya elimu linganishi ya Biblia na Qur'ani. Sababu ya kuyafanya yale mwaka 1986 hapa bandarini Dar es Salaam, ililetwa meli inaitwa Santa Maria. Meli ile ilikuwa inaongozwa na taasisi ya The Gideon International, ambao wao walikuwa ni wamiliki wa chama cha Biblia duniani. Hawa ni watu wanaohubiri, kufundisha na kuelekeza mafundisho ya Injili. Walisteremsha Biblia milioni 10 Tanzania. Hizo Biblia wakazigawa nyumba kwa nyumba, gesti kwa gesti, hoteli kwa hoteli. Ukiona leo unaingia gesti unaona Biblia imeandikwa The Gideon International, hicho chama ndio kinasambaza hiyo Biblia. Ni moja ya makanisa ya Kipentecost Assemblies of God. Na mimi niliwahi kuziona hiyo meli ilikuja ikateremsha. Waliposhusha zile Biblia, wakatoa semina kufundisha baadhi ya wachungaji. Wakawafundisha namna ya kumhubiri Yesu na Injili. Wachungaji wakawa wanapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. People's back to Jesus. Watu wamrejee Yesu. Si umeelewa sasa? Waislamu tukachukua Biblia tukaisoma, tupate kujua ndani kuna nini. Tukaona yaliomo ndani ya Biblia ndio yaliomo ndani ya Qur'ani, na sisi tukaanza kazi ya kujifundisha. Tukajifundisha, tukaanza mihadhara, tukaanza kuonyesha yaliomo ndani ya Biblia nalingana na Uislamu. Watu wakasilimu sana. Mihadhara ikatengenezewa kifo cha kawaida. Yaani hakuna andiko lililopiga marufuku, lakini watumishi ndani ya serikali ambao wana nia ya kuprotect kanisa wakajikuta wanapiga marufuku mihadhara kwa mlango wa nyuma. Yaani wewe ukienda kuomba kibali cha OCD saa hizi unataka kufanya mhadhara wa Biblia na Qur'ani, yeye atasimama kwenye kipengele cha uvunjifu wa amani, utanyimwa kibali automatically. Ukinyimwa kibali automatically, maana yake huwezi kufanya huo mhadhara tena. Kwa hiyo mwainjili atahubiri injili, wa Qur'ani atahubiri Qur'ani. Walipokuja makanisa ya ukuokovu wakabadili mbinu za kuwachukua Waislamu na kuonyesha makubwa alionayo Yesu, wakabadili mbinu. Kutoka kwenye kufundisha Biblia wakaanza kufundisha miujiza. Yaani wanasimama sasa wanafundisha miujiza. Ndiyo hii mafuta ya upako, maji ya upako, kitambaa cha upako, vipi vya upako. Tukagundua hilo. Tulipogundua hilo na sisi tukatazama mafundisho ya Uislamu juu ya mafuta, maji na vitu vingine, tukagundua vinafanya kazi na haya zinazofanya kazi tunavyo. Wao wakawa wanasomea, wanayaombea maji mtu anapona, sisi tunayasomea maji mtu anaona matatizo yake kwenye maji. Yaani tumekuwa more advanced zaidi kuliko wao. Lengo letu ni nini? Kuwa protect Waislamu wetu na kuwafanya wasoko Waislamu waone haki ya Uislamu. Kama kuna mtu anautukana Uislamu, anaona sio dini sahihi, Uislamu ni dini sahihi na ina vitu vingi vya kuongeza, kumuongoza mwanadamu katika maisha yake. Ndio maana sisi sasa tumebadili mbinu. Wao wanatangaza maji ya upako na sisi tunatangaza maji ya dua.
wao wanatangaza mafuta. Yes, wao wao wanabebewa, wanabebewa. Unakuta pale pale. Sisi ah, wewe njoo nayo nyumbani. Kinachofanya kazi sio maji, anayofanya kazi maneno ya Mungu. Yakiingizwa kwenye maji atafanya maajabu. Hayo ndio tunayofanya. Lengo letu ni nini? Kwanza ni kuwaprotect Waislamu wasiuache Uislamu wao. Kwa sababu maradhi yanaweza kukupelekea mtu uache Uislamu wako. Alina mjadala. Ukiumwa unaweza kufuru. Leo watu wananyoshwa mikojo. Hujawahi kusikia mkojo dawa? Umesikia hiyo? Watu sio wanasema mkojo dawa. Ukiingia sana hiyo. Sasa swali nakuja, ni kweli mkojo dawa? Hivi madhara anayopata mtu kunywa mkojo ni madogo kiasi gani? Makubwa kiasi gani ukilinganisha na kitu anachotaka kukiondoa? Na uthibitisho gani wa kisayansi unaonyesha mkojo dawa? Sasa maradhi yanaweza kukupelekea kumuasi na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lazima tuwarudishe watu katika njia sahihi. Badala ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, muelekee Mungu. Maji yapo, mafuta yapo, chakula upila udawa ipo. Si hata ukitaka kuliombea yai mtu aweze kuomba kupona, somea yai mpe mtu wale, sio dhambi. Kwa sababu umetumia halali kupona. Sasa hawa mustashirikina hawa, hawa mazayuni hawa, wao ndo wameandaa formula kuwafanya Waislamu waonekane kila wanachofanya sio sahihi. Ndio namkuta sasa mtu anakaa na ndevu zake kakaa anaanza kutukana. Haramu hiyo, nuksi hiyo, haijaruhusiwa hiyo. Hiyo hairuhusiwi, uongo. Madhari hutumii kitu cha haramu katika tiba halali. Yaani unaweza kuupika ugali watu wakala wakapona? Wewe usonge tu weke hapo, somea ugali watu wale. Sio haramu. Yaani Mungu akutie motoni kwa ajili ya kupika ugali kuwasomea watu wale? Haiwezekani hiyo. Kama Mungu anawatia watu motoni kwa ugali, basi waliopika kangara gongo, hawezi kuwahukumu waliopika ugali wakausomea watu wakapona. Eh. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hapa nimeelewa. Lakini pia umezungumzia swala la kusema umepata nafasi ya kusilimisha watu. Na hicho ndo kikubwa ambacho ndo faida kubwa ambayo umeipata baada ya kuja kufanya mihadhara. Natamani kufahamu. Kuna watu wengi sana umewasilimisha. Natamani kufahamu tu historia. Unapoona watu wengi wanaslimu, tena wewe ukiwa ndio mtu ambaye unawasilimisha, kwako inakuaje? Lakini pia umepata bahati ya kuwasilimisha wachungaji na nini? Ah, mimi nimeslimisha wachungaji miaka mingi nyuma. Watu wengi wanamuona Sule huyu kwa hapa wa sayansi na teknolojia, hawajamuona yule Sule wa historia. Sule yule aliyekuwa mwana historia wa dini mbalimbali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, fahari yangu mimi ni kuona watu wanajua haki, wanafuata Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukisilimisha mtu mmoja, msilimishaji ana faida yake na anayesilimishwa ana faida yake. Anayesilimishwa faida anayoipata, anasamehewa madhambi yake yote. Anayesilimishwa, mtu anayesilimu. Sawa, kwenye imani ya Kikristo anasamehewa dhambi zake zote. Kwa mfano mwinjilisti, mchungaji hivi sasa, hana dhambi. Yaani tangu ile aliyofanya akiwa mtoto mpaka hapo alipofika hana dhambi. Allahu. Yaani ni mweupe. Yaani wewe ukishindana naye yakifa sasa hivi anakwenda moto peponi, unaweza kwenda motoni. Allahu. Kwa sababu huyo hana dhambi hata moja. Mungu kasamee zote. Lakini anayesilimisha, Mungu anamjengea Baitul Janna. Anamjengea nyumba katika nyumba za pepo ina ghorofa 10. Allahu. Mtu mmoja tu. Sasa pale nimesilimisha 20 sina ngapi? Mwanza nimesilimisha 50 na kidogo. Yaani jalia tu nimesilimisha watu 70. Weka 70. Alafu hesabu mara 10 na ghorofa ngapi peponi? Yaani nitafanya dhambi gani mpaka nizifumue hizo niende motoni? Si unaona thamani yake? Manake ninatengeneza bondi ya uhakika baina yangu na pepo. Sisi tumeelewana sawa sawa. Natengeneza bondi ya uhakika baina yangu na pepo kwamba mimi pepo nitaipata kwa sababu nafanya makubwa kwa ajili ya Allah. Nasilimisha nachotaka tu Mwenyezi Mungu anilipe. Ndio maana sioni shida kutumia milioni 30, milioni 20, milioni 15 madamu Mungu kanipa, na nina uhakika kwamba ninakokwenda watu watasilimu. Na sio hilo, sasa hivi niko mbioni kujenga chuo cha watu waliosilimu. Walelewe hapo, wafundishwe dini hapo, waweze kuishi hapo. Wakitoka hapo, yule aende seremala, yule awe fundi umeme, yule afundi magari, yule awe fundi nini. Hivo nazoweka pale Kigamboni kama 8 hivi, muda sio mrefu tutaanza ujenzi. Wengine wao wahadhiri wa dini wakafundishe dini ya Uislamu. Sule nitakufa miaka iliyobaki michache. Lakini lengo langu ni nini?
lengo langu nataka hali ya kazi ya dini iendelee. Kama mimi nilirithi kutoka kwa walimu wangu na leo hawapo, naamini na mimi natapaswa kuondoka niwapishe wengine. Sasa nawapishe wengine na wapishe wakiwa na kada gani? Wawepo watu wa kada yangu ambao watafanya kazi kama ya kwangu au zaidi ya mimi. Sawa. Na